watu wengi sana wanakuwa na malengo mengi kweli kweli kwenye maisha yao. Hata mwaka huu wakati unaanza, pengine nikikuuliza ulikuwa na malengo mangapi, tujaribu kuyaangalia. Ni mangapi kati ya hayo umeweza kuyatekeleza? Utagundua kwamba kuna malengo mengi sana umeshindwa kuyafanikisha. Lakini swali ni kwa nini watu wanakuwa na malengo na wanashindwa kuyatekeleza? Leo ningependa kukushauri na kukwambia sababu inayowafanya watu wengi sana washindwe kutimiza malengo katika maisha yao. Ni sababu hii inaitwa divergence of efforts, kutapanya nguvu zao. Watu wengi sana mwaka unapoanza wanakuwa na mchecheto wa mafanikio, wanataka kufanya vitu vingi. Matokeo yake ni nini? Wanakosa kitu kinaitwa focus, wanakosa kuwa na mtazamo thabiti usioyumbishwa. Kila lengo walilonalo linahitaji rasilimali, na kuna aina tatu za rasilimali ambazo unazihitaji. Kwanza, unahitaji rasilimali muda, unahitaji kuwa na muda kuwekeza kwenye lengo lako. Pili, unahitaji rasilimali watu, na maana kuna aina watu unatakiwa kuambatana nao ili utimize lengo lako. Na tatu, unahitaji rasilimali fedha, unahitaji kuwa na kiwango fulani cha fedha kutimiza lengo lako. Kinachotokea ni watu wanakuwa na malengo mengi, matokeo yake wanaweka fedha kidogo hapa, fedha kidogo hapa, wanatumia muda kidogo hapa, muda kidogo hapa, wanarashia, na mwisho wa siku wanakuwa hawajaweza kufikia kilele cha maisha yao. Siku moja Warren Buffett na George Bush Senior walikuwa wako mahali kwenye mgahawa wanapata chakula, na mwandishi wa habari akaenda akawauliza, akasema, hivi mkitaka mniambie jambo gani moja ambayo limewasaidia ninyi kufanikiwa, ni nini? Kwa mshangao wote kwa pamoja wakageuka ghafla, wakasema focus. Focus ni nini? Steve Jobs anasema focus maana yake it's your ability to say no, ni uwezo wako wa kusema hapana. Kama unataka kufanikiwa, lazima uwe na malengo yaliyo thabiti. Lazima kila wakati kwenye maisha yako uwe na kitu tunaita breakthrough goal. Uwekeze katika lengo hilo muda wako, fedha zako, na watu ambao unataka wakufanikishe lengo lako. Watu wengi sana wametapanya nguvu zako. Na watu wakisikia viazi vinalipa, wanaenda kulima viazi. Wakisikia mayai ya kware yanalipa, wanaenda kuanza kufuga kware. Wakisikia kuuza mitumba kunalipa, wanaenda kuuza mitumba. Wakisikia biashara mtandao inalipa, wanaenda kwenye biashara mtandao. Ili ufanikiwe, lazima uwe na kitu kinaitwa focus. Leo ningependa kushauri, je, niangalie malengo yako, na malengo mengi kiasi gani, lakini je, nguvu zako zimeelekezwa mahali? Kumbuka, mafanikio sio matokeo ya kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja visivyokamilika. Mafanikio ni matokeo ya kufanya kitu kimoja chenye nguvu kikaleta matokeo, na kisha ukaenda kwenye kitu kingine. Na baada ya muda utakuwa umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kuanzia leo, be focused. See you.